is Angelica, and I'm a market seller. Call me Angelica, call me Angelica. My name is Angelica, and I'm a market seller. Call me Angelica. Ulikuwa wapi? Unatuma aje mafuta yako? Hao watu wanakutuma mafuta yako hii plot. Hamna watoto? Wenzenu wakijifungua mnasema sisi ni wajiki. Nani amekutuma mafuta yako? Ambo niambie mwenye amekutuma mafuta yako. Nilitumwa na Nyaboke. Nyaboke anakutuma mafuta yako vinyi ni mchawi. Nyaboke wewe ni mchawi unatuma kwa mama mafuta yako unataka kumchana. Unataka kumchoma wenzako? Kuja hapo wenzako wakitembea. Agwambo. Next time ukiendia Nyaboke mafuta yako. Nitakukata. Nikutupe. Wenzako wanatembea kuku kukenyeko nja. Wewe kazi yako ni kutembea ujapata hata kuku leo. Kuon moja yenu mama mama na mwana dog. Ujapata kuku. Eh? Unataka nikulaani Agwambo? Unakudanga kwa Nyaboke au unakudanga kwangu? Unanitesa na nyumba yangu ya 1000.